Baada amana na uaminifu waone sahujuma mbana ya mahakume na miraru ngwajihunra one mifunguo ya hele jumba la roya lezina la Himkomor. Kabati straramuo na harara zemali za Himkomor zalawa baada mbana ya mahaminji wakauhabili hautashia ya Himkomor bahanu baujibu ya mahutajio ya hae watekeleza ya amana hauaminifu. Ya mafundi watu ngwa habilio hamara ya bili ukaya shenda kati hule na kume. Mahutajio menji ya uswana isha le jumbalinu ya libakia. Handani neze hazi za ujadidi ya uswana ane hifadhi ya halu. Na na wajau ya zana za urumishiha haujibu ya mahutajio ya hanyu no wana wa Komor. Hojibu ya mahutajio yanu ya shabahanda webu Mkomor. Le jumbalinu ngalijuu bahara uwana wa Komor hawa hifadhi na waelimisha ya namna wajufuzu harima ya maisha ya hao ya duniani. Batina ukaya walawa harima ya malezi ya Kiislamu. Yinu lehamu ya he association malezi. Womzo kauti mwangu ama ya Mkomori mwenza imani ngujojibu ya mahutajio yanu. Ya association malezi ngwa parawa ya Mkomori Mwislamu ya renge ya proje inu ya ifanise ne proje ya hahe. Ya kinafsia haukaya nunde malezi ya hema na Mkomori mleo na maulu. Nguwanzo usaidie ya proje inu. Kanyoti hisa ibulwa. Rema harima ya manzishi ya loho ntini mwe video inu. Hawu pare ze nambari za simu za he mafundi. Waraya edaraki ya he barnamaji ya hele jumbalinu. Wajo hudundiza ya nzia ya usahilifu. Utekeleze umsaada wa haho handia za swadaka. Ya association malezi ngombeshe liyao ni marahaba minji. Homjibu umparo wa hao.